enyi watu, ittaqullaha ta'ala, mcheni Allah hakika ya kumcha, wastahyu minhu haqqal hayai, na kweni nastaha kwa Mwenyezi Mungu hakika ya staha. Wa'lamu, najueni, annahu raqibun alaykum, jueni Allah anakuchungeni, anakuangalieni, anakufuatilieni hatua baada ya hatua. Aina ma kuntum, kokote muwapo, yasma'u wa yara, Allah anasikia na anaona. Fala tubarizuhu bil maasi, musijidhihirishe kwa Allah kwa maasi, musipambane na Allah kwa maasi. Watadhunnu, na mnadhani, annakum takhfawna alayhi, kuna jambo mnalificha. Kwa nini? Yani mnajitokeza waziwazi kifua mbele kufanya maasi, mukizani haya mambo yenu yanajificha. Kalla fa innahu yasma'u as-sirra wan najwa, Mwenyezi Mungu anasikia yale ya siri na hata ile minongono. Allah subhanahu wa ta'ala anaisikia. Ibadallah, enyi waja wa Allah, innal haya, hakika haya, hislatun hamidatun, ni jambo lenye kusemwa vibaya na kusemwa vizuri na lenye kusifiwa vizuri. Takufu sahibuha, haya inamzuia yule aliyeibeba, amma la yaliku, kufanya mambo yasiyofaa. Haya inamzuia mtu kudumbukia kufanya mambo yasiyofaa. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na mtume asema, innal haya, hakika haya, la yati illa bi khair, haya haiji ila ndani yake kuna khairi. Humuoni mwenye haya ila ndani yake kuna khairi. Wa akhbara annahu, na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akatolea habari kuhusu haya, akasema, annahu shu'batu min shu'abil iman, ni mafungu miongoni mwa mafungu ya imani haya. Fa Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Abi Hurairah anasimulia ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu asema, al-imanu bid'u wa sab'una shu'ba, imani ni zaidi ya mafungu 70, au sittu au bid'u wa sittuna shu'ba, au zaidi ya mafungu 60, 70 ya 70 na 60. Fa afdaluha, fungu lililo bora zaidi katika iman, qawlu la ilaha illa Allah, ni kule kusema la ilaha illa Allah, maana yake hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa adnaha, na ile imani katika haya mafungu lile la chini kabisa, imatatal adha ani tariq, ni kuondosha maudhi njiani. Maudhi, jiwe, mwiba, ganda, gunzi, chochote, kizingiti chochote, ili ni imani. Unapoona kuondosha, umefanya fungu miongoni mwa fungu ya imani. Kisha hadithi inamalizia, ndio mahala tulikuwa, mahala shahid, alhayau shu'batu min aliman, haya ni sehemu ya imani. Haya ni sehemu ya imani. Wakad marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam birajulin, siku moja mtume alipita kwa mtu, wa huwa yaidhu akhahu fil hayai, yule mtu akakuta kuna mtu anamwaidhia na kumnasihi ndugu yake awe na haya. Yani kuna vitu alikuwa anavifanya ovyo ovyo vinavyoonekana. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yule mtu anamwaidhia ndugu yake, ai yalumuhu alayhi, kimlaumu, unafanya hivi unafanya hivi, ufiki mahala ukaona haya. Faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia yule kijana anayemuhusia yule, asema, da'ahu, muache huyo, fa innal hayaa min al-imani, haya ni katika imani, haya ni katika imani.
dallat hadhihi alahadithu, zinafahamisha hizi hadithi ala anna alhayaa khulqun fadhil, ya kwamba haya ni tabia nzuri. Mwenye tabia nzuri ndio mwenye haya ana tabia nzuri.